Okay, let's look on example number two, based on internal resistance of the cell. We already looked the first example, and now let's look the second example. Swali linasema kwamba a battery of a uniform EMF ambapo ni herufi E and the internal resistance R is connected in series with an ammeter and variable resistor R. Then anasema the current in the circuit is found to be 2.0 ampere when the value of R is equal to 0 ohm. Lakini pia anasema and 1.5 ampere when the value of R is 6 ohm. Now determine the value of EMF and the internal resistance. Kwa kesi 1 tumepewa kipindi R, thamani ya R ilikuwa ni 0, lakini umeme uliokuwa unapita ilikuwa ni 2 ampere. Lakini kesi 2 tumepewa thamani ya R sawa sawa na 6, kipindi umeme wa 1.5 ulivyokuwa unapita. Kwa hiyo basi tulisoma kwamba formula kutafuta EMF na internal resistance kwa kupitia concept ya internal resistance ni E sawa sawa na current mabano variable resistor uta plus na internal resistor. Kwa kesi 1 E hatuna, lakini value ya current tunayo ni 2, thamani ya R ni 0 plus R ambayo ni internal resistance hatuna. Kwa 2 utafungua mabano, 2 mara 0 utapata 0, 2 mara R utapata ni 2R. Kwa equation ya kwanza itakuwa ni hiyo. Tuangalie kwa kesi ya pili. Kesi 2. Kwa kesi ya pili, tukiandika formula yetu ambayo ni E sawa sawa na I into bracket R plus R. Kwa E itakuwa sawa sawa. Sasa hivi hapa I imebadilika, sasa hivi ni 1.5 mabano ER pia imebadilika, imekuwa ni 6 uta plus na R. Kwa hiyo tukifungua mabano itakuwa E sawa sawa na 1.5 mara 6 tukijumlisha 1.5 mara R. Itakuwa E sawa sawa, hapo ukizidisha utapata ni 9, utajumlisha hapo utapata ni 1.5 R. Kwa hiyo ukiangalia hii itakuwa equation yetu namba 2. Lakini pale katika equation namba 1 tulikuwa tumeshapewa thamani, tulikuwa tume make the subject the value of E. Kwa hiyo unaweza ukasema E sawa sawa na 2R. Kwa hapa palipo E tukaandika ni 2R sawa sawa na 9 ni ki plus 1.5R. Uta collect the like terms, kwamba huyu 1.5 atamfuata huyu 2, kwa itakuwa ni 2R ukitoa 1.5 R sawa sawa na 9. Ukichukua 2R ukitoa 1.5 R utapata ni 0.5 R. Kwa itakuwa sawa sawa na 9, utaganya kwa 0.5, utaganya kwa 0.5. Thamani ya R, ngoja tukalculate. Ukichukua 9 ukiganya kwa 0.5 utapata ni 10 na 8. Kwa hiyo value ya hapa ni 10 na 8. Kwa hiyo tumeshapata thamani ya internal resistance. Kama tumeshapata thamani ya internal resistance, turudi kwenye equation yetu namba 1 ambapo tumesema the value of EMF is equal to 2R. Kwa hiyo now let's find the value of EMF. So the value of E
we say is equal to 2R, and we already got the value of R, which is equal to 18. So E will be equal to 2 times 18. So E will be equal to, when you take 2, you times 18, you will get 36. The unit of E is volt. So you will write the value of E and R is 36 volt and 18 ohm respectively. Hivyo ndivyo namna unavyoweza ukafanya hilo swali, ukatafuta thamani ya EMF na internal resistance.